Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Precious people. Precious people. What to the money? Hallelujah. Hallelujah. This is the ministry of repentance and holiness. My name is Ovasia Chirchir. And I want to welcome all of you into the worship of today. Karibuni sana wapendwa. Welcome so much, brethren. From whichever church you have come from, kutoka kwa kanisa lolote ambalo umetoka, we want to welcome you. Tunataka kukukaribisha. Join us in the worship of today. Ungana pamoja nasi katika ibada ya leo. And we are going to kick out straight away. Na tunaenda kuanzia mara moja. Hallelujah. Hallelujah. And before I pray, then I pray. Then I welcome the worship team. In the book of John, chapter 4, mlango wa 4, verses 23, mstari wa 23, the Bible says, Biblia inasema, John chapter 4, Yohana mlango wa 4, from verses 3. Kuanzia mstari wa 23. Let me start from verse 22. Naanza mstari wa 22. The Bible says, Biblia inasema, you Samaritans worship that you do not know. Ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. We worship what we do know. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua. For salvation is from the Jews. Kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Yet a time is coming. Lakini saa yaja. And has now come. Tena ipo. When the true worshippers. Ambapo wale waabuduo halisi. Will worship the Father. Watamwabudu Baba. In spirit and in truth. Katika roho na kweli. For they are the kind of the worshippers. Watu wanaoabudu namna hii. The Father seeks. Ndio Baba anawatafuta. God is spirit. Mungu God ni is roho. Spirit. Mungu ni roho. And his worshippers. Na wote wanaomwabudu. Must worship in spirit and in truth. Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Let us pray. Na tuombe. Father, in the mighty name of Jesus. Baba katika jina kuu la Yesu Kristo. We are humbled at such a time. Tumenyenyekezwa sana. That you have allowed us to come and worship you. Ya kwamba umeturuhusu kuja kukuabudu wewe. And your word says. Na neno lako linasema. That a time is coming. Ya kwamba wakati unakuja. Those who worship God the Father. Ambapo wanaomwabudu Mungu Baba. We worship in truth and in spirit. Watamwabudu katika roho na katika kweli. Lord Jehovah, we are gathered here. Bwana Yehova tumekusanyika hapa. To exalt you. Kukukweza. To love you. Kukuabudu. To bless you. Kukubariki. Because of your goodness. Kushirika katika upendo wako. You have loved the nation of Kenya. Umeita taifa la Kenya. You have raised our cripples. Umeinua viwete wetu. You have opened the blind eyes. Umefungua macho ya vipofu. Jehovah, we love you. Yehova tunakupenda. And we are gathered right at Githurai 45 stage. Na tumekusanyika katika stani ya Githurai 45. We worship Jesus. Kumuabudu Yesu. The Son of the living God. Mwana wa Mungu aishie. He who was crucified. Yeye ambaye alisulubishwa. He who died. Yeye aliyekufa. And yet rose again. Pale msalabani tena. We have come to worship you. Na akafufuka tena na tunakuabudu. We have come to worship you. Tumekuja kukuabudu. And my Father. Na Baba yangu. I commit this place to your most able arms. Na usalimisha kikao hiki kwa mikono yako. And allow the blood of Jesus. Ruhusu damu ya Yesu. To flow in this place. Itiririke mahali hapa. To take full charge. Kwa kanisa. To take full charge in this place. Achukue usukani kamilifu mahali hapa. Even as we worship you. Hata tunapokuabudu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. Arrest our hearts. Teka nyara mioyo yetu. Unto you Jehovah. Kwako wewe Yehova. Arrest our hearts. Teka nyara mioyo yetu. Unto the cross. Kwa msalaba. In the blood of Jesus. Acha damu ya Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. As we worship.
worship you. You may deliver your people. You may set free your people from drug addiction. From drug addiction. Kutoka kwa and all alcoholism. In the mighty name of Jesus. Lord, we bless you. And we welcome your presence. To come with us. We welcome your presence. To come with us. In the mighty name of Jesus. We are prayed and believe. Yes, somebody celebrate the blood of Jesus. Jesus, because we have seen his great works. Mana tumeona kazi zake kuu. We are just from Menengai 4. Tumetoka Menengai 4. And the blood of Jesus. Na damu ya Yesu. Has done great things there. Imetenda mambo makubwa sana katika. The people have won. Viwete wanatembea. The blind has opened the blind. Vipofu wameona. The deaf has opened the blind. Masikio kiziwi mesikia. That is why we've come to worship you. Ndio maana tumekuja kuabudu leo. So join us. Ungana nasi. Even as we start to worship. Hata tunapoabudu kwanza ibada. Amen. Amina. So karibuni sana kikundi cha ibada. Karibuni sana kikundi cha ibada. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Welcome. Yoda.
Yeah.